Tú han sido api. But why? I love you too. Oh. Vibox, ukirudisha kitu hivyo tena next time mimi natoka hii kazi. Tukipatana na monkey, nyonga yeye. Rayvanny kabla hajafikiria pa. Acha nyoroshwa na faini ya shilingi milioni 50. Milioni 50 shilingi wapi? Ah, laki mbili za Kenya. And enough is never enough. Okay. Sama so unaenda, bro unaenda. There is a place known as Iris. There's no water. Hakuna maji kabisa, haijai hata maji haijai fika huko. Asanteni Mungu akubariki nyinyi. Wewe